Here in the lab, we have several equipments, but the main one is the one we refer to as atomic absorption spectrophotometer. And this machine basically uses light, or light which is has the specific wavelength to test the components or the content of whatever elements we are testing that is in the soil, after which now we do give recommendations to our farmers, and the recommendations that we give involve both the organic and the inorganic practices, as well as inputs that they can have in their soils to remedy whatever conditions we'll have identified in their soils. From the experiences that we have had, we have realized most of the soils that we are having in the country are missing in most of the key components. And therefore, we have realized that the foundation to any agricultural practice will be the testing of the soils, so that the farmers can be can be aware of whatever practices or whatever components are in their soils, so that we do not end up adding that which is already in excess into their soils, or implementing a practice which is detrimental to their soils. We really advocate and advise our farmers to engage in soil testing before they can implement any agricultural practices at their farms. Testing takes about six days, after which the farmer will get their results together with the recommendations. However, for the pathogenic tests, that is for bacteria and fungi, some of them might take about 14 days, because the fungi will need about 9 to 10 days for them to grow. But we advise our farmers, what we do, we have some field officers who can go collect the soil samples at the farm level, or we can advise the farmer to collect the soil samples by themselves. And this will enable them to enhance their production and in a way alleviate the food insecurity that you are experiencing in the country. There is a rise in cases of cancer and other lifestyle diseases because of use of synthetic pesticides. A lot of those pesticides have been associated with cancer, especially glyphosate, that is used as a herbicide. This is known worldwide that it is cancer causing. In Kenya, we normally don't consider what we eat, but we consider how much we eat. So it is important that we train our farmers about healthy eating, and healthy eating starts right from production. So we are encouraging farmers to reduce the pesticides that they are using and replace them with more friendly systems. Currently, we are working with the government to formulate some policies allowed the use of agroecology and the use of more friendly systems that will save our farmers from the use of synthetic pesticides. So we are working with the PCPB, we are working with the KEFIS and other government ministries to make sure that in the future our farmers get the right pesticides and also get the right inputs for their farming systems. Kupitia kwa hii kilimo hai, nimeongeza mapato kwa mfuko sababu situmii pesa mingi, natumia kitu kidogo sana sababu kama ni madawa ya kunyunyizia mimea zangu, mimi najitegenezea na majani na pilipili ama pengine hata saumu, na hizo ni vitu bei yake si gari. Kwa hivyo nazitumia, natumia kuspray boga zangu na zinakuwa vizuri. Na unaepukana na magonjwa. Ndio, tunachangia mazingira, hatuharibu mazingira, sababu hizo chemicals zinaharibu mchanga, hata wadudu wenye wanakaa kwa mchanga, unawafukuza, unawaua. Kwa hivyo, unaharibu nini hewa. Hii kilimo hai imetusaidia sana. Kama hii foria na ni pesticide, tunachukua maruru ni tithonia na mefagi na pilipili, unachanganya, pengine unaweka half, unakatakata hizo majani zote, unaweka kwa drum half, alafu unajaza, ikuwe 3/4, unajaza na maji, unaifunika for 10 to 14 days, iko ready kwa kunyunyuzia mimea yako. Kwa hivyo unaweka 1 liter to 20 liters of water, una spray.
tulipendekeza tufanyiwe test ya mchanga, ilifanyiwa na mchanga yetu tulikuwa tumeiharibu kabisa kabisa, lakini as venye tumeendelea na wao tuna mchanga yetu imekuwa na rutuba ya kutosha, sasa iko sawa. Nimefaidika sababu pesa yenye nimepata kutokana na kilimo, niko na wasichana wawili tukiwa na permanent wangu. Tuko na wasichana wawili, tumewasomesha secondary na primary. Wameenda primary mzuri sana Githunguri Township. Wakatoka hapo wakaenda Gadu Girls, wote wawili. Wakatoka hapo wakaenda KIST. Sasa mmoja amemaliza, mwingine ako third year. Na hakuna mtu ameajiriwa. Tunatoa pesa hapa kwa shamba. Ambaye aina hapa kidogo inakuliwa na nini? Eta go hybrid maya ni aina ya dimo ikuraga na ruo muno hybrid maya. Asa ruya go badura ni ri pomegi o kaiga no. Eto di no eta go da fifi. You know. Eta go da fifi. Nelia lady. Sometimes I just go through my garden. And then feel good. Nega. Oyo wita wa Delta truck. Delta na watu wa asthmatic kufungua. Inatumika kwa landscaping aje. Watu wa landscaping wa huwa wanaipanda huko kando kando. Anze picha. Picha. Ingo ni kofi. Ndio. Leo nasi shidem eno ni mitego ya kirea ya igunyo. Tuka tome shuria igunyo igokaiga iga stick. Delta. Delta force 1. Delta. Kuhana mbusa biseri. Oyo ole. Po sultana yake. Oyo. Ndio dalili nene maakuwa ni. Yoko. Yoko. Ya gele sita. Mwa kwa na dani na lezi.
Juzi, the day before yesterday. Sasa nataka kujaza hapa. Managu. Oh. Bullets. Ile bullets. Hii ni tear gas. Okay. Let's go.